rono galawendi serga alek ban ministry not ne bagabatisit ko yapta fertilizers jemiten ngwan alinwan ko chigabatik tukulen emani ko ngalali en target ne baserga ali ne bagib kelion ko magule gabatik tukul chege serge million lo ke nuch angwan ko bendi ko nyorchinge gator lelewe chotan en kasarta nenen tumekucha hapa kama wizara wa kilimo kuhakikisha kwamba tumetatua shida za wakulima kuhusu mbolea vile hii serikali amehakikisha kwamba wakulima watapata mbolea kutoka bei ya chini sana ya shilingi 2500 na kama unaona hapa kuna lori kadhaa imefika kupatia wakulima mbolea na tumeona filefile tumeingia huko ndani tumeona wakulima wamelete mbegu zao hasa mahindi so tumeona hapa ndani kama serikali kuu tumenunua tayari mbegu tumenunua tayari mahindi kinua kadhaa karibu 3000 yenye simeletwa kuna wamama wamepata kazi kushona hizo mahindi ili kuhakikisha kwamba tumewekwa mzuri ndani ya hii kiagusini gong.